dada wa Nasib Abdul Esma Platinumz amefurahishwa sana na swala ambalo linaendelea ndani ya familia kupush kabisa hili swala la ndoa ya Diamond Platinumz na Zuchu, na ametuma pongezi zake kwa Diamond Platinumz na Zuchu kupitia posti yake ya Instagram, akiwatakia kila la heri na mwanzo mwema katika safari hii ya maisha ya ndoa. Kama tunavyofahamu, ndoa si jambo la kawaida na jambo la kulifanyia mzaha, hivyo inabidi watulize kichwa na watulie sana. Kama Mungu atajalia insha Allah jambo hilo litafanikiwa, basi litakuwa ni jambo kubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz, hata kwa upande wa Zuchu, kwa sababu kuipata ndoa ni heshima kubwa sana, na kuna watu mpaka wanazungumza kabisa kwamba ndoa ni bahati, hivyo ukiipata usiichezee. Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa na migogoro ya kuachana na kurudiana, na drama kama hizi zimekuwa zikiwakera watu wengi sana, na wakitamani siku moja Diamond Platinumz afunge ndoa na Zuchu. Sasa safari ile walioenda Zanzibar, vikao vimeanza kuwa vingi, hata Juma Lokole akizungumzia swala hilo kwamba vikao vimeendelea na vikao ni vingi kuhusiana na swala la Diamond Platinumz na Zuchu kuoana, hivyo tutegemee jambo lolote, kwa sababu mwafaka utakapopatikana na mipango ikiwekwa ikawa sawa, basi ni jambo la muda tu. Hivyo kama ukiwa mdau wa entertainment na shabiki wa Diamond Platinumz na Zuchu, ni jambo ambalo la kufurahia kuhusiana na ndoa, kwa sababu kama wakihalalisha, inamaanisha wakiacha utoto na kufanya jambo lililokuwa la kiutu uzima, linakuwa ni jambo la kupendeza na la heshima hata katika tasnia ya muziki, kwa sababu wasanii wengi ni watu wa dramas, kuchezeana na kuachana. Lakini kama jambo hili litakamilika, basi itakuwa ni jambo kubwa sana, na naimani itakuwa ni ndoa ambayo pengine inaweza ikawa the number one kwa hapa Tanzania, hata East Africa kwa ujumla. Hivyo tutegemee lolote mpaka hivi sasa, ila Esma Platinumz katuma pongezi zake kwao na anaombea kila la heri.